Balinza Sales, kwa majina anaitwa Nduo TZ. Somo la leo ambalo nataka tujifunze leo ni jinsi ya kuchange background kala, yani kuondoa ile background iliyopo nyuma ya picha yako au mbele, vile vitu vyote vinavyozunguka picha yako, jinsi ya kuviondoa kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwa leo nataka tuelekezane jinsi ya kuondoa vitu vyote ibaki picha kama yenyewe. Maybe tunavikati vile vitu vyote na baki kama picha yenyewe ilivyo. Zile background zote na zile front zote tunaziondoa na baki photo kama yenyewe. Basi tunatumia Adobe Photoshop. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe tools ambazo nitatumia kwa siku ya leo kuondoa hiyo background. Zipo tools nyingi, lakini mimi kwa leo nitaamua kutumia hii Polygon Lasso Tools. Polygon Lasso Tools ndio mbe naenda kuitumia leo. Kwa cha kufanya, nitaenda kwenye file, nitakuja hapa, nitachagua picha yangu mimi nataka niondoe background. Hapa nimechagua hii hapa. Kwa hiyo tunataka tuondoe hizi vitu vyote vilivyo nyuma ibaki picha kama yenyewe. Kwa hiyo cha kwanza nitaizoom picha ili iweze kuonekana vizuri. Hapo angalau. Kwa hiyo nikisha zoom nitakuja kwenye Polygon Lasso Tools. Kwa hiyo nitakuwa na click na move, na kisha hii picha yote naizunguka. Sorry. Ukiona umekosea unapiga backspace. Kwa hiyo move, nitaizunguka hii picha. Lengo langu ni kuondoa background. Nitazunguka hii picha yote. Hakikisha picha yote nimeimaliza. Yaani unaizunguka picha yote mpaka pale ulipoanzia, ndio uje unakutanisha pale ulipoanzia. Kubwa ni umakini, ndio utakufanya kazi yako ionekane nzuri. Lakini kwa leo mimi nataka tuonyeshane jinsi ya kufanya. Kikubwa tu kila mtu aweze kuelewa. Ukitulia wewe mwenyewe kama wewe unaweza kufanya chako kizuri kinachoeleweka na ambacho watu wakipenda. Nazunguka taa. Tuende lakalaka ili tu save time, unajua. Mde ndo kila kitu. Tusikonsume time sana, kikubwa ni kuelewa. Kuna makosa unapiga backspace, una select ni nombo unataka. Utazunguka maana yote. Utazungusha sehemu zote. Nimezimaliza mpaka nikutanishe nilipoanzia. Chapna haraka. Kikubwa kila mtu aweze kuelewa. Ishi na kuweze mwisho wa siku na ukitulia. Naam. Kwa utaendelea kushamaliza, unakutanisha mpaka pale ulipoishia. Baada ya kumaliza hapo sasa, ushaona umefika pale ulipoishia. Unakuja hapa chini sehemu inaandikwa add mask. Kwa una click hapa, unaona mwenye kwa unazoka aja kwa moving tool, kwa unajibu kwa moving system. Kwa hii picha unazoka ifanya modification, ukabadilisha background color, ukafanya kitu chote unachokipenda mwenye. Kwa hii nikuwa nakuonyesha jinsi ya kutumia Lasso tool, Polygon Lasso Tools. Kwa Polygon Lasso Tool inatusaidia sisi kuondoa background ya picha na tukaifanya tunavyotaka sisi. Kwa hiyo asante kwa kunisikiliza. Naitwa Nduo TV. Niite Nduo TZ. Channel yangu ni Nduo TV. Usisahau share, kusubscribe, kulike, comment ili uwe wa kwanza kupata video zinazofuata. Kipindi kinachofuata